Abre. Olá, Black. Olá, Black. Caiu. Caiu, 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 caiu. Ah, do meu. Caiu, baba. Caiu, Yule. Ndiyo imekuwaje? Yule alifanya kitu kibaya ni siamini. Nini tena? Yaani sasa hivi ndo kumfumania huko. Ah. Yaani siamini kabisa ni hapa alipo sina nguvu kabisa. Da, yaani ndio hivyo, ni hata selebi anifanyaje ndio hivyo. Ikaacha tu. Da, majanga ndio hivyo, yani kitendo chonifanyia sio kizuri yani. Yaani pia hapa selebi yani mchanganyikiwa yani. Da. Yaani jinsi ndio hivyo. Oya, acha tu. Oya, unasikiliza? Nakusikia wewe ndio. Eh, ndio hivyo bwana. Ah. Ikaje? Ani hapa na mpango wani nimrudishe kwao, maana naweza nikaja kumuona nikapata kesi. Maana haelewi kabisa kile anavyomwambia, ni matatizo yanaongezeka. Ah. Ani da. Ah, majanga ya majanga tu ndio. Oya. Eh, nini sasa ndio yangu? Ndio ndio. Matatizo yangu. Ah, nini nimeongea nini? Kani unasemaje? Mbona kwa hivyo? Ha, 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 ha